Ibuega ozaure angu kwe kiri tawira ni ati nga kuretera mugeni tukulike gushokera na ndataka dene ya gitiki uki next to me kona murembo zio mudhogi sana karibu sana dene studio zetu dene oke dia mutegeri wa Winnie Show au mwere ritore aku na rea umite na ingu tike mato za keba zeza mega Bwana sifiwe. Amen. Mitawa Pastor Lilian Bundi Mumeru Bumete Meru lakini nkara Mombasa na bandu ndi muini na ndi na kanisa Mombasa lakini ntiyari Rimeru. Wow. Mataza mega inda kwerewa mutegeri wa Winnie Show nga kuretera ageni bantere tionde shabiki bako kwa Mombasa na aru bitete mugeni na uku enu nuntibudu mwere anto bako baku imu no ini fakti mbuita atore bako nuntu otero kwa mama anto ba Mombasa otero kwa mama bantika nkiala yeza ninka na narua ikio pa mwere kweja na umo enu kenda kinyabo wato bako manya Winnie budhida ya te Mombasa kana inya rere hapa kuina kimiru bena Mombasa re bete kairu hata aha wabili li kuina rima ndio mbili li kuina kitambo lakini nita amenye kaka kitakao tuetana wa mredi baba na au kangeta wapi na ngu shokiri ya murungu mkado dhai kara Mombasa 5 years now ni Mombasa ndi na kanisa kwa wa House of Hope family Bombolulu na dai mbinete rwimbo rwaimbia kuga moyo tulia moyo tulia rwimbo rwa kuro moyo tulia ndo na ngite mitandao ne mianya ndarona kiriri nyomba cia tatu mianya na ndaru gwi rwimbo rwa thari mite ngoro cia tu baba ingi mono no tukinyerera tu wikairaza kemeru tv imbiga kwa to bakiuga irwimbo rwa kubalingiria ni ata wathogani tio kina rwimbo rwa kuro moyo tulia ndategerere matuja maingi buri antu ba baraia Antu nwaba umbe okwari ya Florence, matuzama ingi mono, lakini cha muhimu ni kuambia moyo utulie, kuambia tu moyo utulia. Bangi nkiambiri ya kuina ndelewe, we uwezi imba na imba maembe, dauga, ay ndakira. Ndai ngarwe mboroku ga walinitenga, wakanichimbia mashimo Yesu, wakanishika mkono. Amen. Na badai londa jereka erende gwarwa murungu akembera era nkole gwiturie ambia moyo tutulie amen na ndara idanda uga walinita majina lakini moyo tulia Yesu yupo amen watadai turira dikiria tibamenye batulie bere mioyo yetulie kinyedire mbiogu abago pass through mioyo yao itulie Mungu ana sababu ngoro ya kuniborere mutegeri wa Winnie Show ozaora lilia na reki gutwera kuri na kiugo watumira waimbia waimbia koshi ya dina kiugo kiu mkuu ikia ikia ntaga atu gi ntaga era mbi kiugo kiu waimbia rekoti ya dina uni ndi mumero si ya daraka wetu ino onyiri ya kini tuwa gula munda daraka ok ino kiugo waimbia kiugo mbira na limba la ya kibero nga ya kidaraka nga changanya uwa kinye kinye kiswahili na kira kwa Mombasa ukaalia kira wezo mbura kibi ya kia dhai kiswahili kira wakia ngimo no kina kia kinye na amiru tukiga kwa tuka iwa mpio kwa mpio kia jaira kiwa uchwa nontubwa kore mwa kwa rio tiji batu tuwa mwa keme anti lile ulo ntuja uja kaa rokia aha imu wakajore kwa mbele kwa kuina ndambiri kuna 2012 lakini nandita ambiri umenyeka like 2 years back ino tituone tendo mbo siya kuchigita amba kuto mwanya mwanya na okurikia kuina rwembo rogu is challenges hili kukuru kiri te kukuru kira wini challenges ni mbinge mono hili anda kukuru kiri lakini dhaa hii ngusho kiri ya murungu mkado lakini yao nyuma ito mangu kwera atire ndera wa oni ndina maembe tulendera nokuelewa ndatako ikaisa kangende nyete nkubu nkubu eje ita tafadhali tikaweza rietwa lakini ile nyete nkubu atu ponde bali kana natiku kando na erwa omanyu ndaina ndaina boy obo gono gwetekeje no inaga boy kajita ka na mtu mata ito kwira antu atere begwe yani wasivunjike moyo hata kama unaimba aje ambia moyo tulia amen juu kuna kesho kesho Mungu anakuja kufanya kitu kesho. Amen. Kwa hiyo ambia moyo utulie. Nikaambia unaimba maembe sikuvunjika moyo. Na ningevunjika moyo Florence ile atungekuwa na wewe. Ni kweli. Okay. Ndio wainaga ukaiko kinyawe ngono kuna. Inyani ngwake edhiro. I recording ya Rena Dina kana imestari. Kinyaki na live stare kana
I'm going to go to the house. Angwerefo uwena kipawa komane ndao kuoni utiwuka vivya especially when a destiny yenene komane ndao kuoni hakuna kitu unafanya kuomba kwethura we mwini we mutumeria lakini nyawa gerio lita sauti unuko chomeka na undene lakini wapi utiwuku ita sauti na ndinu nda akari ile wezira kumenya na ndinu wine buwego katika kuina maembe ukaina nituke mbako dhari mangoro ya at least kitu 3 years back mbone te murungu akiridia mantu jame uko menye ukaina mboega ilo morure kuthithitie au nyuma uko menye ukaina mboega nta amenya actually ilo mboro ejero uwa menitenga nuntu wa mamu nde nda akuro kagera wakanichimbia mashimo yesu wakanishika mkono danu ino tukonde etere studio uronene nangu eta nta ebete kage nyedera producer kendo produce kuina tuambira wow. Iyo ndio wimbo sasa. Amen. Kina wambiri wa dhali mantu. Wambiri ya kukiri ya ntu. Wambiri ya kuhetu nyama kanisa Mombasa. Amen. Ndetu wa maowa. Ndetu nyama owa. Amen. Kwa kina Pastor Julius. Wambiri ya kukiri ya nare. Ndetu maowa. Wambiri ya kuna murungu wa kirugura njila. Wawu wawu ndarugura kanisa. Nandinde la moyo tulia. Ndetu mangu ila watu ya kwamba mioyo yao itulie. Amen. Yesu wana mipango. Wasiangalie leo. Amen. Waangalie kesho. Amen. Ile Mungu anaenda kufanya. Amen. Mwe gamu tegedwa wini show. Imbizi mwethite na mbele kudhari mwa. Na ndeto ili alivya ni ya kweza na shumi. Teka nionekawe. Ndeto tire na inya. Mbizi siku wikira inya ukaria ure. Ukenda kudhura ure mwini. Nore au. Nweterete weza kudhura ni antu nukuina buwega. Kutira toba kwera nukuina buwega. Kana wetero lingiru wa bikire. Ndili at least wetekia kukuku dhivya. Ugete raza uira mwadhani na wire nkoro weku. Ebo orere yetere njesu. Na njesu weza are wengwa kutinkanja uka umira. Kutinkanja uka kinyanile kione kigiaku. Atono kwa kikidogo tukishokera. Tuka iweza maingi zegie mugeni wetu. Adeka mesinji ya kukire na mewele screen ineo. Umuere tumatututu. Ego jarato menjele tinu ize. Tuira mugeni tumweka ira inya. Umuwe ze uti ayo alikia kuona indongi u. Muere atristi kiugo. We note vyo kiwe. Adeka kamesinji tu. Otuendikareji na iwetikia mato za kaza mega. Atono kwa kitu shokere.